Classic 105 Kasheshe. Wewe unajua hiyo kitu ya unasema hivi Mike Mondo ya kuwa politician watu wameanza kuniuliza kama uko serious. Guy. Si hata Stan Migai huyu producer anataka kusimama na amesema asiambi nisiseme. Ati usiseme. Sijua ametoa pesa wapi. Mtu unakaa ina hivi kidogo kidogo unasikia nimeamua. Lakini taongelesha hiyo sisi kwa sasa. Kwa sasa acha kwanza tutafute hera. Lakini yale maneno tunayo ya kuyasema nyinyi watu wana wenyenye mlio shurutisha wakazi wetu wa Mikindani tunawaambia ya kwamba yes muhesh yes muhesh, you know, to be a politician you have to be, good at speaking no, you have to speak their language, their constituents language. Ndio muhesh hao vibwenyenye yes muhesh wamao zunguka hapa kiwashurutisha mabeach boy amwezi tembea na kutafuta wazungu toboa muhesh tunasema ya kwamba mimi serikali yangu yes muhesh nitahakikisha kwamba beach boy apewe haki yake toboa muhesh Mwesh Makwondo na uzaji wa mabuyu utakuwa international. Dunga ndo hako sasa Mwesh Gavana. Oh my word, I don't know but it's a bug that's hitting everyone. Everyone's running for political office. Kabisa. Yes, mimi stand amenichangaza sana hapa Migai. I can't believe it. Na nasema na is going for anataka kwa nini? Anataka kwa MP. My word. Imagine pesa ya CDF ndio. Asijua ametoa pesa wapi? Yeah. Yaani unakaa na mtu hivi kidogo kidogo. Hai. Unasikia ameanza campaign. Wale wameamua all the best.